yosema, na kwa hivyo naomba kwa utulivu wakaweza kupata mahali pa kuketi. Mheshimiwa Gavana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. We are going to lose a source of inspiration, a source of hope to us, kwa sababu mama ametushikilia kabisa na pia kumuangalia baba. Kwa hivyo, we want to say that mom was a great woman. We cherish her, we love her. It has been very difficult for us to let her go. And what she has planted in us, itaendelea. We shall see her in us as we continue to do the works that she has taught us to do. Ni kuwashukuru kama jamii. Mama huyu mulimshughulikia kwa maneno ya matibabu jinsi mulivyoweza. Lakini kwa mapenzi ya Mungu mama akapumzika. Baba, tunakuombea baraka ya Mwenyezi Mungu, upate amani na bado uishi miaka mingi uweze kutushauri jinsi mama alitoa ushauri kwa kanisa. Na mimi nimefurahia sana ule shosha alisema alikuwa nakata kuchaguliwa, lakini mama huyu alimuhimiza akubali. Unajua ushauri na wisdom inakuja kwa miaka. Kwa hivyo tunataka kusema asanteni sana, na watu ya Mumbi wote tunawaambia pole. Unajua bibi yako akienda safari hata wiki moja, mambo yanakuanga matatizo sana kwa hiyo nyumba. Kuna vitu unafikirianga ni kawaida, lakini wakati ameenda safari ndio utajua kumbe sio kawaida. Unapata socks nyingine iko pande ile, unapata sijui nini imefanyika pande hii. Maneno inakuwa ngumu. So huyu mzee waziri nataka mchunge yeye. Tunamkumbuka huyu mama kama shujaa wa imani na citizen ambaye anaheshimika. Maneno ya amani katika kaunti hii sisi tuliwaambia mara mingi na tunarudia. Ile tunataka tu kuomba sisi kama kaunti. Sisi tujali maslahi yetu. Tusikie maneno ya kaunti wengine. Wacha kila mtu wangangane. That is why devolution ilikuja. Kila kaunti waende wa manage their affairs. Si namna hiyo? Hiyo ndio tunataka. Ndio kaunti yetu yende mbele. Maneno ya usalama ni sio maneno ya kunegotiate. Tulisema liwe liwalo, hakuna tena siku wa Kikuyu na wakale nyinyi watapigana. Sio tulisema hivyo? Na nikarudia nikasema eri ukule chumvi na ugali na tuwe na amani. Kushida hata ukue na gorova na una amani. Na hiyo ni kitu lazima tutangaza sisi wote jomba. Hiyo mkitembea kila mahali lazima hiyo mtangaze. Hiyo tunegotiate. Hiyo tutangaze amani. Lazima tushikilie. Kama county tuna huzuni sana kwa ugonjwa wa saratani, imekuwa tisho sana. Na unaposoma kwa mama iliweza mara mbili. Mara ya kwanza alitibiwa, tena ikarudi. Nafikiri hiyo ndio huzuni ambayo tuko nayo katika county yetu, kwamba saratani imekuwa janga kubwa sana. Ambayo tunaomba waheshimiwa kama Sudi, mkienda bungeni muweze kupitisha hoja ili serikali itangaze kama disaster katika nchi yetu. Maendeleo hii 2018 ilichelewa kidogo. Kwa sababu hata nyinyi mnaelewa tulienda siasa mara mbili, pesa ya serikali ikaisha. So hakuna pesa ilikuwa inakuja. Hii 2019 tutakamilisha ile miradi yote, tumeanzisha sehemu zetu zote, ward zote. Simbasari ya county mmepata. Simakuja. Sasa pesa imeanza kukuja. Mtatuona huko mashinani. So relax. Maneno ya sokoni nimeamurisha waziri. By end of this month soko ifunguliwe. Wale walikuwa huko waende waone waziri. Lakini kuna kitu moja tu mimi nataka. Wale walikuwa sokoni, kama huko na deni ya serikali ya rent ya stall, lazima ulipe. Kwani nitalete hii stima mnataka hapa na nini? Si ni pesa inatumika? Ama namna gani? Sisi hatuna kelele nyingine. Kwenda lipa ile area yako yote nini. Nimeambia waziri first priority wale walikuwa kwa soko. Ukishindwa kulipa areas ndio tunafukuza wewe. Inamaanisha hata ulikuwa unafanya biashara ya hasara. Kwa nini naona pesa ya kulipa rent? Sina namna hiyo. Kwa hivyo hii mambo mengine yote tuache.